Muzenga yowalini. Kwa eh wazee na wazee. Kwa kwa itachukua iko hivyo hivyo. Kwa majina naitwa Muzenga kutoka Maridhia Sounds, unatizama Kumikali. Sikumbuki, lakini ni kitambo. Kwa sababu tunajutia hata sikumbuki, maanake naona mambo ni sawa tu. Sidhani kama kuna kitu tunajutia. Mimi nashukuru Mungu kila kitu kiko sawa. Yeah. Mchumba niko naye. Tunasubiri harusi. Maanake kila kitu kiko kwenye mikakati. Yeah. Kwa hivyo tutarajia miezi kama mingapi? Si mbali, tuseme kio mingi sana, tuseme mwaka ujao, everything will be okay. Lakini mchumba niko naye. I'm taken. Yo. Kwa nini? Yo, kwa sababu mambo aliyoyatimiza, aliyoyatengeza na vile tumeona, yo vile ametusaidia. Yaani kwenye tukiangalia sisi tunaona mwanzo kimimi, yo safi. Yo mtu wangu safi. Ni siku nyingi, manake sasa mambo mazuri ambayo nimetendewa hata na wazazi wangu. Unaona umetendia mambo mazuri ambayo hata siwezi kusema, manake ni mengi chungu zima. Mwanzo sisema sana sana upande wa wazazi umetendia mambo mengi sana ambayo sitaweza kuyasahau. Hata 200,000. Kwa hivyo kima cha juu zaidi ni 200,000. Yeah. Haraka sana, ni mtu kunitania kupitisha kiasi ambacho kisha nikoroga mimi naondoka haraka sana. Unaitwa mtoto, kwa sababu nilikuwa mtoto sana. Hiyo ni siri yangu ya. Ni kitambo lakini siri yangu. Namkubali Messi kwa sababu mpira wake ni wa discipline fresh na huko anacheza mpira wa akili. Alafu ni mtu hana majivuno. Mm-hmm. Hapendi masifa. Mimi napenda mtu ambaye yuko hivyo. Mtu anapenda ili tu ile kazi yake fresh. Mm-hmm. Yeah. Hiyo sekto. Sasa sijui. Lakini kama mwanamume waweza panga uzazi? Hiyo mpaka uzee. Mpaka nifikishe ule uzee wangu mwisho kule. Nijue kwa squad yangu imekamilika. Ndio sasa nipige full stop. Yeah. Jimmy Ngala, Zee Ngala, na Noah Saha.